wenu mloko umetuletea kuwawezesha wale mabinti kupata baiskeli kwa ajili ya kwenda shule ilisaidia sana kupunguza ukatili, kwa sababu kwanza walikuwa wanafanywa vitendo vya ukatili na watu wa magari makubwa, lakini pia na watu wa mapikipiki, kwa sababu ile mwanafunzi hana fedha. Kwa hiyo anajikuta anaingia kushawishika kuomba lifti, na mwisho wa siku anaingia katika masuala ya ukatili na mimba za utoto. Kwa sasa hivi imepungua sana. Hatuna tena hizo kesi, wala hatuoni tena watoto wa kike wakihangaika mbali mrefu kwenda shule kwa sababu tayari wana usafiri. Tunawashukuru sana watu wa Msichana Initiative kwa sababu wameweza kutufanikishia wasichana wetu kufika shuleni kwa muda. Ni kweli mimi kabla ya kupata baiskeli nilikuwa nachelewa kufika shule kwa wakati. Nilikuwa nakosa vipindi vingine. Lakini nilipopata hiyo baiskeli imenisaidia sana kubadilisha performance yangu katika masomo. Na kwa sasa imenisaidia kuwa napata division 2 2. Mwanafunzi anakuja shuleni akiwa na uhakika kwamba atafika muda ule ambao anatakiwa kufika. Mradi huu umeweza kuwakomboa wasichana. Hapa mmemkomboa mtoto wa Tanzania, na hasa yule anayetoka kwenye familia duni.